Karibu hapa, huko katika eneo la manispaa ya Kinondoni, katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mkoa wa Morogoro. Hapa huko kwenye banda la mfugaji wa mbuzi wa maziwa. Mimi naitwa Siza Nipo, kutoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kata ya Makongo Juu. Hapa tumekuja kwa maonyesho haya ya mwaka huu 2024 na mbuzi chotara. Ni mchanganyiko mbuzi wa kienyeji na mbuzi wa kisasa wa maziwa. Lengo la kuja na mbuzi hawa, kwa sababu katika ufugaji na changamoto za kibiashara, wafugaji wengi wamekwamika. Moja ya changamoto wanayopitia kwamba wale mbuzi wa kisasa wanawashinda, lakini kuwashinda ni katika udhaifu waliokuwa nao wao katika usimamizi wa kazi zao. Sasa tumeamua kuzalisha hawa, pamoja na kwamba wanaweza wakawa wamewashinda, lakini hawa kwa sababu wamezoeleka na ni mazingira ya asili ya kienyeji ya roho ambao wanaweza wakaishi mbuzi wote, tuzalisha hawa ili waweze kupata bidhaa, upate mbuzi kidogo wakubwa wenye miili na maziwa. Kwa hiyo mbuzi hao wanakuwa kidogo, ukuaji wao unatofautiana na wale wa kienyeji, wanakuwa wakubwa, lakini hata ukuaji sio ule wa kuchelewa kama wale wa kienyeji. Na ukija kwenye maziwa, huyu mbuzi yule wa kienyeji akikupa maziwa mengi sana, ni kama robo lita ndio mengi sana, au nusu lita kajaji sana, lakini yeye anaweza kukupa mpaka lita moja na nusu kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukakamua lita moja au lita 800, lakini jioni sio ukakamua hivyo, inategemea na unavyomtunza. Lakini faida nyingine ni kwamba huyu mbuzi unaweza ukamfugia ndani kama hivi, na ukishindwa unaweza ukamwachia nje ukawa unachunga, lakini hatushauri sana, kwa sababu kwa mazingira tuliyopo, unaona pembeni hapa pana bustani. Kwa hiyo huu ni mfano halisi kwamba tunapoishi, mimi ninafuga, ni mfugaji, lakini mwenzangu jirani yangu hapa ni mkulima. Kwa hiyo nikiachilia mbuzi wangu akienda pale, tutarudi kule kule serikalini kushtakiana. Mimi baada ya kushtakiana, narudishwa serikalini sasa. Aidha wewe upige faini, ulipe fidia. Umeona? Kwa hiyo zile changamoto. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni mfano halisi kwamba maisha tunaishi. Namna nzuri ya kufuga ni hii hapa, lakini kama mazingira una shamba kubwa, basi unawaachia wanakwenda wanajichunga wenyewe, tofauti na wale wa kisasa kabisa ambao ukiwachunga wanakuwa wanashindwa. Na swali lolote mpaka hapo, swali langu ni kwamba wengi wanaotamani kufuga mbuzi wa namna hiyo kwa ajili ya biashara, biashara yake unaiongeleaje? Aidha maziwa yenyewe au product yake ya maziwa, kwa value added kwa maziwa kupeleka sokoni. Okay. Nashukuru kwa swali hilo. Mbuzi wa maziwa ni wazuri. Kwanza wana miili mikubwa, wana nyama nyingi. Kwa hiyo unaweza ukamtumia kama mbuzi wa nyama. Ukasema unauza mbuzi wa nyama, ukapeleka sokoni ukauza, ukapata kilo nyingi tu za kutosha, tofauti na wale mbuzi wa kienyeji. Hilo la kwanza. Kija kwa majike sasa. Mbuzi wa maziwa, maziwa yako soko kubwa, mahitaji ni makubwa. Lakini tatizo ni watu kupata ukweli, kujua wapi maziwa ya mbuzi yanapatikana, na je, haya maziwa yanayochukua ni kweli maziwa ya mbuzi au maziwa yaliyochakatuliwa? Hilo ndio swala kubwa. Kwa inapofika mahali watu wanapopata uhakika kwamba maziwa yako ni kweli ni ya mbuzi na hayana shida, watu wananunua na bei iko vizuri sokoni. Lakini pia unaweza ukazalisha mbuzi ukawa unauza. Sasa umezalisha mbuzi, wamezaliana, kwa sababu hawa mbuzi wanazaa watoto wawili kila mwaka, yani wanne kila mwaka. Mzao wa kwanza akizaa mapacha wawili, sasa amekupa majike. Mzao wa pili amezaa mapacha mawili, kwa sababu akizaa mwezi wa kwanza unategemea mwezi wa sita, wa saba anazaa tena. Sasa amezaa majike mwezi wa kwanza, amezaa majike mwezi wa sita au wa saba. Manake tayari una mbuzi watano kutokana na mbuzi mmoja. Utalazimika kama ni majike tupu, manake utakuwa na maziwa mengi. Sasa maziwa ya mengi, sasa wewe mwenyewe unaweza ukapitia taratibu. Kwa mfano kama mimi hapa nimepata support kutoka manispaa ya Kinondoni, wamenipeleka kwenye semina elekezi SIDO. Baadhi ya watu wa BACOD wamekuja wamenipa maelekezo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi niko kwenye mchakato wa kukamilisha ili niweze kufikia sasa hatua ya mwisho, sasa na kufunga na kuweka lebo na kupeleka sokoni bidhaa yangu. Wapo wanaotengeneza sabuni, mimi natengeneza lotion, lakini pia natengeneza siagi kwa ajili ya kulia mkate, natengeneza na cheese. Yes. Cheese kama cheese ya maziwa ya mbuzi, kilo moja ukienda kutafuta kwenye masoko ya supermarket zote za Dar es Salaam si chini ya 1080. Sawa? Karibu sana, usisite kuja kutembelea manispaa ya Kinondoni, na usisite kunifahamu, kuwasiliana na mimi, namba yangu na jina ni hilo hapo, unapoona.
lakini mwisho wa siku tuna kauli mbiu, mwaka huu ni mwaka uchaguzi. Kwa hiyo tuna kauli mbiu yetu kwamba katika uchaguzi wa serikali za mitaa changua kiongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo na uvuvi. Kwa nini tuna kauli mbiu? Kwa sababu bila kuwa na kiongozi bora kuna baadhi ya fursa huwezi kuzipata, lakini bila kuwa na kiongozi bora kuna baadhi ya changamoto ambazo, kwa mfano, ikitokea masuala ya magonjwa ambayo unahitaji msaada wa manispaa, huwezi kuupata kwa sababu ile kiongozi hata kusaidia, hata kuwa msaada kwako.